I'm free. Nimefunguliwa. Mwezi mzima niko kwenye minyororo, sasa hivi nimefunguliwa. Pambe na hapa ipo. Kuba back. Auzubillahi minashaitani rajim. Wewe nini wewe? Hizo sisi chochote kile. Mimi nishafunguliwa tayari. My best friend. Do you remember me? Shetani hapa. Wasi shetani. Yes. Yes. Of course. Sasa nimekaa hapa. Nilikuwa nafikiria. Niende kulia, niende kushoto, niende nyuma, niende mbele. Natafuta sema ambapo leo kuna happen. Nataka nikichafue. Nataka nikinukishe. Guests zijae. Watu wafanye fuksa tu. Watu wauane. Watu wenye pombe. Sasa wale wajifanya mashehe na wale. Na hasira nao wale. Wamelani sana mwezi huu. Nimerudi sasa mwanaume. Kwanza umenikubali je, nikubali? Ah, nimekukubali. Zile video umeziona. Watu wanafungulia tu tap. Nikazi losha video tatu. Video zipi? Zile za Lukamba na Sira ina mridada ule. Ah, zile kumbe ni wewe, kwani ni wewe Mange Kimambi? Ni wewe? Najua basi mwenyewe. Kwanza sijaziona. Hebu nionyeshe nzuri eh. Ah, wewe hujaziona? Mimi sijaziona bwana. Kwa hiyo kwenye group la watu wa mjini haupo? Hajani hadi bwana wale. WhatsApp sina baba. Kwa hiyo umenisimamisha hapa, lengo lako hasa nini hapa? Eh, wala. Nataka unielekeze sehemu gani leo kuna happen. Ah, leo. Sasa sema kwamba kuna happen leo ukafanya mabara yako. Nenda bana wa Kinondoni, bazote za Kinondoni zile. Ninaenda Temeke, Kigamboni, Ilala, Tabata. Tabata labda anaenda kule kwenye mabaa, magesi, maloji, kidimbwi. Kidimbwi? Kubabaki. Naanza na hapo hapo. Ah! Kudadeki. Bwana naenka bwana. Unajua ile mechi ya Yanga na Melody ile nilikuwepo mule. Kwenye mguu za zikini ilikuwa nimekaa mule. Basi sawa. Ni bebe. Shetani nikubebaje sana ndugu yangu? Unakataa? Bwana siku zote shetani, rafiki yake shetani bwana. Maana sasa hivi. Wewe unamsafu. Hebu twende huko.